Mheshimiwa leta pila. Mbona mnafinya Salasyia? Sema leta pila. Kama gondi mgondi. Hey guys, this is the Hub TV, the most fascinating stories. My name is Jasibul. Welcome. Mumias East Salasyia Peter Kalerwa. Sema tu. Engineer, yes sir. Engineer, Oscar Sudi, yes sir. Uko na kijana yako. Papa Salasyia. Salasyia mwenyewe. Naona niliambia abuguze nywele. Amejua. Kumbe inji yetu ni kubwa. Inji ni kubwa. Anasema anapiga yes. I'm going to go to the house. Sema yes. Mheshimiwa leta pila. Mbona mnafinya Salasyia? Sema leta pila. Kama gondi mgondi. Yeye sasa weka hiyo.